Nakwenda kukupatia leo, sema amen. Bana, inawezekana matamanio ya moyo wako, unataka Mungu akakupatie nyumba, akakupatie plot, akakupatia mahali pako pa ujenzi. Mungu, nimetumwa na Bwana nikuambie siku ya leo, hayo matamanio ya roho yako yanakwenda kutimia leo, kwa sababu Mungu amepanga akupanulie mipaka. Sema amen. Haleluya. Matamanio ya roho yako, Mungu ameahidi kupanua mipaka. Haleluya. Na ni Mungu ambaye huwa anatimiza ahadi zake. Na huyo Mungu ni Jehova, Mungu wa Israeli, ambaye ndiye ametuwezesha tukasimamisha hii madhabahu mahali hapa. Sema amen. Haleluya. Leo nataka nikuombe na Mungu atakusaidia. Sema amen. Sasa uchukua muda, nataka nikamalize mahubiri yangu mahali hapa na Bwana ataweza kukubariki. Sema amen. Wacha tukaweze kuomba. Na Kristo anatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninajiunga katika hii app ya prayer. Ninaombea msikilizaji wangu aliye mahali hapa kanisani, na pia yule ambaye anaweza kunisikiliza katika mitandao kupitia kwa njia moja ama nyingine. Ninamuombea kupanuliwa mipaka. Ninamvunjavunja kila roho yote ya limitation na restriction. Ninaikatakata na kuiondoa na kuing'oa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea siku ya leo, Mungu aweze akakukumbuka, Mungu aweze akakuinua kutoka chini akakupeleke juu. Ninaomba siku ya leo, chochote ambacho huwa kinakuzuia usipate breakthrough katika maisha yako, ninaking'oa by thunder by fire katika jina la Yesu. Kila roho yote ya uchawi na uganga na mapepo na ibisi na laana ambayo inakuzuia usipate upanuzi katika maisha yako, usipate utere katika maisha yako, ninaiondoa katika jina la Yesu. Kuanzia hii dakika nimekuombea, Mungu na akakupatie increase, na akakupatie enlargement, na ninakuombea leo katika jina la Yesu Kristo. Within na kabuli na ziki ni makata na huko lini wa Uzaya. Robo kuta bazika na makandi ni wa Uzaya. Ninakupatia makole mushika makandi ni wa Uzaya. Na Mungu waweze katimiza leo. In the name of Jesus Christ, ninakuombea Mungu akakusaidie. In the name of Jesus, we do pray and believe. Amen.